Hey guys, good evening to you all. Welcome back and welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing Kamacha. Kama ni mgeni katika channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys, loading 15k subscribers. Asanteni watu wangu. Munaona tu venye maskanas bado wanazidi kuyanikwa. Wangapi wenye ambao mmepitia kwa pastor show? Hey, wacha sasa niwaambie kwanza. Hao watu wanakuanga wamejipanga pamoja. Tuke pastor show Brighton de Pierre, anaitwanga nani huyu Dev, yani wanakuanga wamejipanga kimoja, moha wanakuanga wamejipanga pamoja. Ndio mnaona in case kama kumetokelezea kitu kama kidnapping, kama wakati wa Bera mlikuwa mnaona hata wao kina pastor show wanajifanya pia wao wanahusibana shughulika venye Bera atapatikana nini, yani wanakuanga wamefanya nini, wamejipanga. Yani wao mnaambia nanga, we nikianza hii content jaribu kuichangamsha watu waone ni ukwe ni ukweli. So utapata maybe kwa pastor show kumewekwa hiyo content inasemekana tuombe tuke sijui familia yake patikane nini, lakini mjuange hizo vitu zote zinakuanga ni kupangwa. Imagine venye tuthoji dogo anawaambia huwa awafichi wala awadanganyi hata kidogo. Juu kabla atujaenda kwa set tunaanzanga behind the scene. Yaani tunakaa tu hivi tunapanga venye tunafaa kufanya. Wacha niwarudishe nyuma kipindi yetu ikianza tu pale mlikuwa mnaona Mama Gift na Urbanus ati wanatoka airport, ati sasa wanaenda chama. Tupesa hii yako huko kando anawaambia, "Oh guys, kuna kapo naone napita hapa, wacha niwajaribu nione venye kutakuwa." Ni kitu inakuanga tu imepangwa. Mnaambiwa sasa nyinyi muende mwanzie tu huko mkuwe kama wenye mnakuja. So mnakuja, ndio maana mlikuwa mnaona Urbanus anakuja polepole hapo wakiwa na Mama Gift, wanajifanya wako tu shughuli zao, wanajifanya yani wako innocent kabisa. But ni kitu tunakuanga tu tumekaa chini kwanza tukapanga na si mbali. Kila watu wengi tu hapa Pipeline, Transami wanajua tu hiyo kaeria venye kaka hapo kamsitu hapo tu kwa makampuni. So ikawa sasa mnaambiwa sasa tukifika pale mtakuwa mnajifanya kana kwamba tuko pamoja. You in fact, wacha tu niwaambie guys, hakuna mtu mwenye ambaye uko serious, uko shughuli zako, ati mnaenda chama mtalipishwa fine, ati mnasimamishwa, mnaanza kuambiwa vitu za upusi. So mnapoona hizo mavideo, mwache kuweka akili zenu tu hapo, mwache kushinda sasa mkisema tu mjue tu ni vitu tu zenye ambazo za kuwazubaisha tu, but pia ziko na mafunzo. Tusiona ati pia ni mbaya sana, pia kuna ile mafunzo yenye ambazo zinatufunza. But mkiwa tu pale nyinyi mnaweka akili yenu yote tu, mnaona ni kama kitu ya ukweli, yani mnaanza tu kuchukia wengine, mnaanza kuongea mabaya kuhusu wengine, mnaanza kuwajaji, mnaanza kulaumu. Guys, juu hizi ni vitu ziko huwa zina happen kwa community. That's why zinaletwa ndani ya vipindi, at least kuwaonyesha, but ni vipindi. Mama Gift ametoka pale, wako na bana, sasa yeye umevaa vizuri. Yaani lazima muonyeshe watu, nyinyi ni watu wa maana sana, nyinyi ni class. Yaani lazima mbaonyeshe. Despite isipokuwa Mama Gift ndio banafanya hiyo kazi ya nini ya export, but emanishi ati hawawezi cheza pia kipindi. Hiyo ni kipindi ilikuwa ndio naona pale unaambiwa, "Oh, sijui in case nitakupea ngiri tano ninapopata simu yako, hakuna kuchiti, unachiti bibi yako nini?" Mnajifanya mnaaminiana sana, but ni upusi. Ni vipindi. So mtu tu watch tu ukijua tu una watch vipindi. Sasa ikafika saa time yangu, sasa leo sasa wamepata namba yangu pale kwa simu ya Rubana, sasa napigiwa simu. Sasa napigiwa simu nikiwa juu ya rooftop kwa Truke. Tuka akiwa ndani ya nyumba ya kwake, mimi nikaa hapo rooftop, wananipigia simu tu vizuri. Mimi naambia mtu kwanza niwekee credit ndio nikupigie simu ama nipigie simu. Hasa tunapiga simu, nyinyi mnaona tu pale communication, mnaanza kusema, "Oh, haki ya Mungu ni ukweli, huyu mwanamke ni nini?" Ni vitu tunakuanga tumepanga. Yaani within hata kupiti dakika tano, mnaona tu tayari Kamachani huyu ameshafika kwa director J, ameingia nini, mnaambiwa, "Oh, Kamachani anapelekwa polisi leo, anachikwa." Polisi gani? Polisi gani ni ambayo ninapelekwa? Unajua mimi nilikuwa naona tu hapo comment Kamachani apelekwe polisi. Kwanza nakumbuka kuna siku tulikamatwa sasa mimi na Masi. Wacha niwaambie, unaona hata polisi pia wao. Kuna wale mapolisi wako ukiwaambia tu kuingiza kwa mchezo, yeye hajakata. Kama yule mwenye ambao tulikuwa naye pale kwa Mama Gift,
hati sasa natuchika mimi na Masia, sasa tunapelekwa nini nini, mnaona tu hapo askari na nguo yake nini nini, sasa wanatukamata na tupeleka polisi wapi? Tunamaliza hapa tunatolewa tu nje, tunapiga kwanza kicheko, kwanza mimi na Albana sikuwa tukitolewa nje, tunafika nje kwanza tunatopiga kicheko. Mlikuwa mnaona tu nikifukuzwa kwanza narudi tu na ina mbambana nitoa Albana sinje kwanza tupiga kicheko. Tunacheka paka tunasema we kweli sisi ni wano. Sisi ni wanoma guys. Hiyo kipindi yetu ilikuwa tamu sana, ilikuwa tamu sana. Na tunaenda kufahamu kipindi kingine kali sasa, mwachane na hiyo. But mkae mkijua tu ni vipindi, hakuna kitu kingine zaidi hapo. Ni vipindi tupo. In fact by the way. Mliona hapa mwingine akuja akamwambia sivi bwana yako akona kitu kubwa sana. Bwana yako na kitu kubwa sana nomeka. Huyu mwana dada naye alinibamba juu, ninamjua ni best yangu, nikasema tu we hati bwana yake akona kitu kubwa sana. Sasa ameenda kwa director complain venye mzee wake akona kitu kubwa sana. Kama mzee wake akona kitu kubwa, unafaa kuja online ama ni kwenda tu kwenda tu hospitalini wajue venye bata kusaidia. Na hata wacha hivyo, mekana hiyo miaka yote, sasa hizi ndio nimekuja kugundua hiyo kitu yake ni kubwa. Sijui kama mliona tu baada hiyo story tu ilikuwa tu hapo. Kasema wa yule sasa amekuja. Yaani hapa online by the way unaweza wekelewa kitu kingine paka hata wewe mwenyewe ujiogope baadaye. Ujiogope baadaye na ujiogope kabisa. Unapata mwingine tu amekuja hapa amewekelewa ati oh sijui ameambiwa sema uko na ukimwi nini nini nini. Yaani anafanya paka hata community huko hata inji hata wenye wangemwoa bado wanamuogopa. Juu ya online tu hapa. Na wenye wameactia hizo vitu wao wanapata pesa. Wanapata pesa. Kama sio na act kama mchawi, mwishoona unapatana na watu paka wanaanza kukuogopa. Naambia behind the scene na kuanga na mambo mingi sana. Mambo mingi sana. Mimi tunamaliza kitu yenye ilikuwa inatubo kama sisi sasa mimi Arubana mama gift. Sisi na Mr. Argation. Sisi ni watu wa marafiki wa miaka mingi, tunakaa sana sana biashara ziko area moja. Yaani unakuja unapata sasa tunaambiwa na tukae sasa tufai kutembea pamoja. Ai hiyo ndio kitu peke yake ilikuwa inanibo. Jinsi tuchazoea kutembea pamoja. Yaani hata alikuwa anajaribu kututenganisha tusitembee pamoja but hata yeye mwenyewe anashindwa. Na ndio mnaona hata kipindi yetu kuishia penye ambapo ilikuwa inastahili kufanya nini? Kuishia juu sasa. Mnaona hapa kama chama amekosana na mama gift wamekosana. In fact mwisho yake anatupata sisi tunacheka. Sisi tunacheka na bidu tunadanganya fine na mwambia oh kama chama amekuja kuniomba msamaha, amekuja kuniongelesha. Yaani tunajaribu kufanya fanya at least tumuingize tena box asiwe tusimtoe kwa topic. But hata sisi wenyewe tunashindwa tutafanya namna gani? Ndio nilikuwa mnaona mara mingi hata mimi nilikuwa natembea na nguo za Kiislamu juu tukiwaachana. Tunaambiwa tusiingie gari pamoja, kila mtu apande gari yake. Sasa hau, tuchiazoea kukaa pamoja. Hakuna vile tatutenganisha. Yaani truke alijaribu kututenganisha watu wangu, akajaribu mbinu zote. But sasa hata yeye mwenyewe katika wakati akashindwa, akaanza kuboeka na hiyo kipindi yetu juu. Eva akipiga tu kona hivi apite maili zetu anatupata tuko pamoja. Hana tuuliza sana mafans watasema nini nini nini. Sasa tunamwambia tuchiazoea, hatuwezi tukaji basi kama chama sija kukataza kushinda na Rubana sana, lakini sasa mama gift basi ajifiche nini nini. Sasa unashindwa, mama gift mwenyewe hajazoea kujificha ndani ya nyumba, lazima life yako iendelee. Yani kuna venye tabia zako ziko lazima, hakuna venye utakatizwa life yako, but wao wanakulazimisha yani usionekane, msionekane pamoja sana Sasa maybe tunaenda press quack, kila mtu atiopande gari yake tupatane tu huko. Sisi ni kina nani? Sisi tunakusanyika mimi Arubana sima magifti misaligesha, lazima utaingia gari moja. Sasa hiyo mimi najaribu kujifunika uso. Sasa labda Arubana atakubalika kae karibu na mama gifti. Yaani unapata tu we watu wangu. Pia ni stress. Msione kama pia hizo vitu ni rahisi. Yaani unajipata tu unatenganishwa na mwenye zaka mwezi, hata biashara zetu by the way zikarudi chini juu unapata maybe mama gift kuna wale makasema nafaa kuniletea, amewelezea kuhusu kazi yangu, anafaa kubadirect. Sasa anashindwa atabadirect aje na wamechao na wanampigia masimu. Kumbe yule mwanamke mwenye ambaye alikuwa anatudirect kwake tumpromote, kumbe ndiye anakunyang'anya ndoa yako. Kumbe sasa unajua hakuna venye atasema hapana juu sasa kipindi bado haijaisha, inabidi wao anawaambia, "We, haki ni mubaya. Haki nini sasa narudi tena kana anamtumia kanamba. Anaambia pigia huyo mtu wamwambie
umwambie unauza vitu fulani lakini usimwambie mimi nimekupatia na namba. So mnaona pia tunapata yani challenges kila kila mahali. Yani unapata tu au uko free kutembea, yani au uko free kufanya biashara yako, au uko free yani ku move on life yako. Yani kuna ma challenges mob watu wangu. Ndio mliona pale tumefika pale kwa kina mama gift yani tulienda kwa harusi upande wa sister yake. Yani unafika tumefika kanisa pale Catholic, kila mtu akiniona na mama gift kila mtu anashtuka. Na ni harusi watu wangu. Ilibidi hata mimi sasa nibidi tu nikaenda tu kwa boma nikajificha juu. Sina hata starehe mahali popote. Tulikuwa tumezaa sisi mimi na mama gift tutaenda maybe press kama kwa hoteli mzuri tukapiga sherehe zetu. Tumekatiziwa paka sherehe na waambia watu wangu. Na tulikuwa tumezoea weekend lazima sisi tuende tujipeleke outing tu na watoto wetu. Yaani ilifika wakati hata watoto waweze wakapelekwa hata swimming pool, waweze wakapelekwa mahali popote kwenda kufurahia. Juu sasa wale watoto wangu wataonekana na mama guilt, yani tena ni shida. Yaani hai hizo vitu watu wangu zili hai zili tu affect mimi kwanza zili ni affect sana mama gift, yani zilimu affect hata sasa hivi kuonekana kwa kamera anakuambianga sitaki hizo vitu sitaki. Yani aliboweka na kaboweka kabisa. Unaboweka na naboweka kabisa. Watu wangu alafu anakuja sasa unapatana na marafiki wenye ambao hata sasa si wa kila siku. Unapatana hata wale sasa wakubwa zaidi hata unashinda sasa watu kama sasa tunakaa tunaongea nini? Tunaongea nini? Guys nitakuja kuwapea story moja penye siku nyingine tumejipata mahali paka tukajiuliza wa. Yaani unaulizwa kitu paka unashindwa utajibu nini? Paka unaomba tu niacha tu niende sijui nimpange, nitarudi sijui nini. Yaani walijifanya pale kwa kipindi unajua sana na hakuna kitu unajua. Mimi hapa nimesumbuliwa na watu wao kusaidia na dawa za uchawi zenye ulioka naza rubana siyo wakamrudisha kwa akawa hataki mama gift. Yaani nimesumbuliwa na sumbuliwa tu paka unashindwa sasa. Huyu nitakula pesa yake mganga mgani mwenye nitamuonyesha? Ni dawa gani nitampatia? Guys, we, kuna challenges mob. Yani tulipitia challenges mingi, tuliface challenges mob paka nikasema, wah, kama hivi ndio life in Uenda. Lakini hakuna kitu walikuwa inanibo, atasa tusiwonekane pamoja. Obviously mimi, asubine mapema, nikiamuka ma nikimaliza shughuli zangu tapitia kwa mama gift. Mama gift ya kimaliza mashughuli zangu tapitia kwa angu. But kuna watu wa area nyingine tulikuwa tunafanya biashara nyao watu ni wazuri walikuwa tu wanajua tu ni kipindi but hakuna wakati walikuwa wanaweza comment hapa wasema tio ni kipindi walikuwa tu wanatopela ndambia ambona tafuta unga haina shida sisi by that dawa watch na tuwezi haribu kitu yenu hata wakati tulikuja tukasema ukweli watu waambia hai mbona tena tukawaambia we watu wameanza kutubeba vingine vitafauti watu wameanza kutubeba vitafauti guys wacha niwaambie kuna mtu mwingine ako US alikuwa anataka kuimport matrera. Yaani alikuwa anambia mama gift anataka tu baanze naye hiyo kazi na jamaa anaweka capital yote. Yaani mpaka tunajiuliza ai hapana. Hata kama this is too much. Na sasa director anatuambia hapana mkubali tu jamaa tume hiyo pesa. Nini? Anaambia tu mtu atume pesa yake hiyo yote. Hiyo pesa yote. Hapo mama gift akaniambia yeye kama cha pia hapo napo hapana. Acha tu nifanye biashara zangu tu zenye ambao nimezoea. Mimi hata sijui mambata ya kuimport magari. Mimi hata sijui. Yaani mtu tu anakuamini juu amekuona sasa uko kwa kipindi. Yaani anakuamini paka anajisahau. Guys. We. Pia sisi watu wangu tulipitia magumu. So mkiona tu maybe mnaambiwa tu hivi na hivi venye kulikuwa msione at sasa ni kuchomeana ama ni kuharibia mwingine jina wala nini. Na pia sisi tuko na mauchungu zetu pia sisi tuliharibiwa jina lakini hatukulazimishwa. So like the video, subscribe na mshare, tunawapenda. Kwa udaku ijayo, udaku mkae connected, juu udaku iko bado mingi.